Now, leaders from Muranga County are rallying behind devolution cabinet secretary Anne Waiguru following plans to impeach her. The leaders led by Kigumo member of parliament Jamleck Kamau say Waiguru is one of the best performing cabinet secretaries and she's being targeted over her good performance. The leaders were speaking at the General Kago Stadium in Kangema constituency during a marathon to raise funds to educate needy but bright children in the area. Hakuna makosa Waiguru amefanya. Kwa sababu ndani ya hii inchi hakuna mtu ambaye anatransferiwa kutoka pahali fulani kwenda pahali ingine bila idhini ya rais wetu na makambu wake. Na nikasema huyo mtu ambaye ni rafiki yetu tunaita Ruguti ambaye alikuwa PC hapa kwetu Central, wale wanasema alivutwa kasi wanaongea habari ya uongo, kwa sababu Ruguti alitransferiwa akapelekwa kule ministry ya sports kama number 3 in the ministry.